Kanali Makani kanasema kama katika misitu ya tarafa la Uvira mkoani Kivu Kusini Mashariki humu mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amesema hivyo bwana Emable, msemaji wa Biloze Bishambuke wa Kamanda Ilunga Rusesema. Sisi kweli hatukugandamiza, ila tulikuwa tunafukuza ile makundi zinazotoka nchi za kigeni zinazoshikilia silaha ambazo zilikuwa pale na ule kamanda mwenye alitoroka serikali ya Kongo aitwaye Charles Semata. Hizo ndizo kundi tulikuwa tukiwinda pale na Makani na Nyamusaraba na Baimbonera kure ndowe tulikuwa tukiwini. Shirika jipya la raia lataja kuwa nyumba karibuni 40 zimechomwa moto na raia wengi wamekimbia. Wanyamulenge wengi wamekimbia na zingine makuminote wa nyindu wa Fuliru wote wamekimbia. Government yangalie gisi ya kuprotege hawa wanaokimbia, hawa wanaotoka kwenye maeneo zao, kwa sababu watu wakishakimbia wende kusanyika fasi moja, kuna magonjwa, kuna njaa, kuna kila kitu ambacho kiwezi ruhusu raia kuikala fasi moja. Kuanzia Rubuga, Mushojo, Magunda, Marungu, Bibangwa, kote hakuna mtu mpaka Rurambo ndugu yangu. Mimi naitwa Christophe Ishalenge Lwala, mimi ni mratibu wa shirika Emergence ONGD. Tunayo huzuni na sikitiko la kuona watu wameacha makao zao na kukimbia kwenda huko na kule, wanaishi wanalala bila na wanalala na watoto chini ya miti, hawana nyumba tena, hawana chakula, hawana dawa, hawana chochote, wanasumbuka, wanatembea pia kwa mguu kiasi cha muda mrefu, mita za kutosha kutoka Milimani kule ambao walikimbia. Mapambano yalidumu siku tatu. Vikosi vya Maï Maï wa winga wa misitu ya Uvira ambavyo ni pamoja na makamanda nguvu za milima Mugunda, Ilunga Rusesema na Ruma Hondwa, wakizungumza na idhaa hii ya Kiswahili ya Channel Africa, wamesema wao hawashambulii kabila au vijiji vya raia, isipokuwa wanawindana na makundi ya Ngumino-Twirwaneo, Red Tabara, FNL ya Aloise Nzabampeba na wahasi wengine toka Rwanda. Kumebomoka basi kwenye kuna gombano na delio au deselefai fokwema, yani nani motu likuwa kwa raia walikimbia, me hatukua tunafata raia, tulikuwa tunafata njua na hatu gombanake na Munyamulenge, tunapiga njua magrupe armés étrangers zenye zinaungana na ile makundi za Gumino na Twirwaneho, me hatupigi. Hali ni tete katika misitu, kila kundi ushota lingine vidole kuwa ndilo linashirikiana na wahasi wa Burundi na Rwanda. Nimezungumza na msemaji wa Twirwaneho bwana Viringiro Robert akisema kuwa ikiwa wameshindwa nguvu katika mapambano hayo ni kwa kuwa majimaji wamekusanya makundi ya Warundi kuwasaidia. Ni kawaida kushindwa nguvu, lakini wasiwasi ambaye mtu anarudi nyuma hata songa mbele tena. Red Tabara kutoka Burundi wameletwa na wenyeji wakati wa Kongo, wakaua watu karibu 4-5. Na mari kaporewa ndio maana tumeshika silaha, japokuwa tumeokoa watu karibu 7,000 ambao wiko naendelea kutiririka kuelekea Uvira. Ni kazi ambayo ni jukumu ambayo tumeifanya. Twirwaneho inalaumu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuto kuingilia kati machafuko yote hayo. Tumeshika silaha kwa sababu serikali imeshindwa, wanajeshi ambao wako wameshindwa. Kwa nini tusiseme hayo? Tumeshika silaha kwa sababu tujikijie. Nyinyi mlitaka serikali ifanye nini wakati Twirwaneho umesema kwamba nyinyi mmeshika silaha kwa kujipigania, maana mnaonewa? Kwa nini hamkupigana kwa kuzuia hiyo? Sisi tumesema ya kwamba tunapigana wakati tumefamiwa. Hatukushika silaha kusudi tuende kupigana. Tunashika silaha kwa kusudi tujilinde, tujipiganie. Na ndio tunaendelea kufanya hivyo. Wakati tunashindwa nguvu, ni kawaida kushindwa nguvu. Moïse Nyarugabo ni mbunge wa kitaifa mchaguliwa wa Uvira toka kabila la Wanyamulenge. Yeye anashangazwa na kimya cha serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama ile maneno yanayozuka kwa milima yanayoinukia Uvira haikuanza leo, kwa ujumla yanamaliza miaka 5. Lakini ile ngambo ya Kahololo na Rurambo ndio ilikuwa sehemu kwenye kulikuwa amani, wananchi walikuwa wamesikilizana kama wataishi pamoja na watafanya usalama wao pamoja, na waliweza hata kufanya kikundi ya auto defense mixed ya kutoka kwa makabila zote. Lakini tangu mwezi moja na juma moja nadhani ilikuwa tarehe 16 za mwezi wa 3 ndio kumezuka mapambano wa Red Tabara, wale wa ile kundi ya kutoka Burundi pamoja na wa Maï Maï Ilunga na wengine wameanza kuwatake vilaje za Wanyamulenge
na wamelunguza za kutosha. Nadhani kwa leo wamelunguza village za kuzidia 35, na siamini kama kungali kwenye village zingine kwenye kuna watu wote wamekimbia. Jana wengi wamefika Plene, Bwegera, Rubanga na kule Langala na wengine Lemera, na wengine wangali wanafika mungu kwa makori, wanakosa njia ya kufuka. Kwa uchunguzi ambao mmeufanya, kwa nani haso wameanza wenzao kati ya makundi hayo yanayokabiliana? Hakuna kusema ni wanani wameanza wengine. Tangu miaka 5, ile makundi ya kushika silaha karibu 100 ya makabila ya kuachana, na Wafuliru na Wabembe na Wanyindu, yamejitia pamoja. Wote wakasema wanatafuta kutoza Wanyamulenge watoshe kwa hopla to warudishe Rwanda. Ndiyo chanzo cha vita. Hayo yanajulikana, na tumeweza kuomba serikali iwe kushughulika na maneno hayo. Hayakuna kitu kilifanyika. Hata kama ingekuwa ni ngambo mbili zinapigana, kazi ya serikali haiko kuachilia angalie ione ni nani ataweza kushinda mwingine. Kazi ya serikali ni kusimama katikati na kuleta kulinda usalama wa kila ngambo, na kuambia wasivilian waache kuchukua silaha. Ndio hapo na sisi hatuelewe ile serikali inatafuta nini, kufanya nini. Wachambuzi wa mambo wanaiomba serikali ya Felix Tshisekedi kuwa mbioni kutolea misaada raia wanaokimbia, haswa wakati huu wa mvua kali. Luike cha Abangwa Modest Ishimwe Nemga ni muhadhiri wa chuo kikuu cha mayatima waishio na ulemavu waliopoteza wazazi wao wakati wa vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Siku zilizopita kumeripotiwa mapambano katika mji wa Masango, na ndo chanzo kwa yote ambayo yametukia leo. Lakini inacholeta hofu ni kwamba raia ukimbia wakati wa masika kama huu ambako mvua ni nyingi na watoto kupoteza mali, kwa kweli haipendezi kabisa. Asasi za vijana wa Itombo tarafani Mwenga wadai kuhuzunishwa na kuondoka kwa vikosi vya Umoja wa Mataifa MONUSCO toka Kipupu, wakihofia usalama wa wananchi. Mkanje Nyamachabu Microbe anazungumza nami kutoka huko misituni. Itakuwaje MONUSCO iondoke pa Kipupu, ibaki Minembwe, ibaki Mikenge, na wakati ni kambi za Wanyamulenge ndio zinakingwa huko? Wameona kwamba watu wa kabila za Wabende na Wanyindu na Wafuliru ambao wanapatikana pa Kipupu ndio waache bila ukingo wa Umoja wa Mataifa. Hiyo inaonyesha kwamba Umoja wa Mataifa ulikuwa unakuja kupumbazisha raia wa Kipupu kusema kwamba wanawakingia, lakini hawako pamoja na wao. Wameaga kwamba wameondoka na haitokuwa rahisi wao tena kurudi pa Kipupu, na kungoa na nyumba zao zote wameenda kabisa. Mapambano hayo kati ya muungano wa makundi ya Maï Maï Bishambuke pamoja na Twirwaneo Ngumino yaliyodumu siku 3 yamepelekea raia wanaokadiriwa 5 kukimbia. Zaidi ya raia 2000 wameorozeshwa tayari katika vijiji vya Lemerakati na Migera. Wengine karibuni 2000 wanazagaa na mizigo yao misituni kwa kukimbia vita hivyo. Idadi yaelezwa kuwa ya watu 7000 sasa raia wa kabila la Wanyamulenge wanaokimbia na kuangaika misituni. Mali zao, mifugo na vitu vingine vya samani vimebebwa wakati wa mapigano hayo, la ripoti shirika la raia eneo la Lemera kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia